سقيم من الخطايا وقد اقبلت التمس الطبيبا انا العبد الشريد ظلمت نفسي وقد وافيت بابكم مني انا العبد الشريد ظلمت نفسي وقد وافيت بابكم منيبا انا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الاماني ان يتوبا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافيه الابدان وشفائها وقوت الارواح وغذائها ونور الابصار وضيائها وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى ال سيدنا محمد وازواجه وذريته كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي معاشر المسلمين دقزانغو واسكيل وتوكوفو وتكوفو تمشكور من يزمونغو سبحانه وتعالى kutuwafikia kwa neema zake tukaweza kukutana katika idhaa yetu idhaa ya rahma siku kama ya leo siku ya jumaa tukiwa tuko katika mwaka mpya wa kiislamu muharam mwaka elfu moja nne arobaini na nne tukiwa twaikumbuka hijra ya bwana mtumi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura kutoka makka kuelekea almadinatu lmunawara na kabla hatujazungumza chochote kama ada kwanza kabisa ni kumwomba mungu subhanahu wa taala wagonjwa awape afya waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao na ayajaalie makaburi yao yaweraudha min riyadhil ljanna wenye mwenyezi mungu awaondolee dhiki zao wenye madeni mwenyezi mungu awaondolee madeni yao na kila mmoja mwenyezi mungu ampe kwa nia yake na sisi tulioko hai ambao bado twasukuma siku mbili tatu hatujulikaniwi ni waleo ni wa kesho tumwombeni mungu atupe husnu lkhatima atupe mwisho mwema utakapofika wakati wetu wa kuiondoka dunia kama hii mwenyezi mungu subhanahu wataala akitwafikia katika siku ya leo ndugu zangu tutakuwa tukizungumza amani ilivyoelezwa ndani ya al quranul Karim tukiwa tuko katika kipindi hichi ambacho tumebakisha siku chache tuingie katika uchaguzi mkuu katika nchi yetu ya kenya tutapatiliza dakika hizi nyakati hizi kukumbushana tuizungumze amani namna ilivyozungumzwa ndani ya qurani na katika hadithi za bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wasallam madda yetu na maudhui yetu tutaita amani vigawanyo amani ilivyo ndani ya qurani na sunna vigawanyo vyake na athari zake amani kama ilivyo ndani ya qurani na sunna za bwana mtume muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam vigawanyo vyake na athari zake haya ndiyo maudhui ambayo mwenyezi mungu akitwafikia kwa dakika hizi ambazo tutakuwa tuko pamoja tutakuwa tukikumbushana ndugu zangu waislamu kulingamana na hali ambayo nchi yetu kwa sasa imefikia marhala ambayo twayapitia kwa sasa kuna umuhimu na kuna dharura tuelezane vitabu vyetu kitabu chetu kitukufu chatwambia nini katika masala haya ndugu zangu waislamu mwenyezi mungu subhanahu wataala ndani ya alquranu lkarim al ameeleza kuwa ana nicma nyingi amemneemesha mwanadamu bali ndani ya qurani kuna sura zima ambayo mwenyezi mungu subhanahu wataala amezizungumza nicma alizomneemesha mwanadamu na sura yenyewe ni suratu nahli mpaka baadhi ya wanazuoni suratu nahli walikuwa wakiita suratuniam ni sura ya neema manake kama kujua necma za mwenyezi mungu nyingi alizomneemesha mwanadamu isome suratu nahli utaziona necma kama hizi katika surau aya ayaya mwenyezi mungu subhanahu wa taala alilizungumza jambo hili la yeye kumneemesha mwanadamu mwenyezi mungu akasema bismillahi rahmani rahim ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. من وسيم ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. كونهم جوي ikiwa ni ruya basaria kwani hamjui ikiwa ni ruya kalbia hamjui kwamba mwenyezi mungu mwenyezimungu amewadhalilishia, amewadhalilishia vilivyoko ndani ya mbingu na vilivyomo ndani ya ardhi vyote mwenyezi mungu amevidhalilisha sisi tuvitumie kisha mwenyezi mungu akasema waasbagha alaikum niamahu dhahiratn wabatina mwenyezi mungu subhanahu wataala amewamiminia nyinyi neema zake amewamiminia neema za nje na vile vile amewamiminia neema za ndani hizi zote mungu subhanahu wataala yuwaeleza kuwa amemfanyia mwanadamu lengo la neema hizi zote ambazo mwenyezi mungu amemniamisha mwanadamu nini lengo la neema zote hizi ni mwanadamu amshukuru mola jalla jalaluhu na aikumbuke fadhila ya mwenyezi mungu katika neema kama hizi Kwa ndugu zangu leo mwanadamu akijiangalia kuna neema iwazijua anazo mwanadamu akijiangalia ana macho yuwaona alhamdulillah, ana miguu yuwatembelea ana masikio yuwasikilia maneno ya watu anapua iwatofautisha harfu mzuri na mbaya ana mdomo ambao kwamba yajua hichi ni chakula kitamu hichi ni chakula kibaya ana hisia za kuhisi jambo hili na jambo jingine mwanadamu ana neema tumbi nzima katika mwili wake lakini vile vile mbali na neema hizi ambazo mwanadamu anazo kuna neema nyingine ambazo mwenyezi mungu amemneemesha nazo mwanadamu lakini mwanadamu hazijui waasbaha alaikum niamahu wa batinatan wabatinatan mungu amemiminia mwanadamu neema za ndani na neema za nje miongoni mwa neema ambazo mungu humneemesha nazo mwanadamu ni amani mwanadamu akipata amani roho yake ikiwa na amani nchi yake ikiwa na amani katika mazingira anayoishi kukawa na amani hiyo ni neema kubwa mwenyezi mungu subhanahu wa taala huwa amemnecemesha mwanadamu kama huyu na mwenyezi mungu wamtaka mwanadamu huyu awe ni mwenye kushukuru awe ni mwenye kuikumbuka fadhila ya mwenyezi mungu subhanahu wataala kwa neema hii ambayo amenecemeshwa na tutakuja kueleza ndugu zangu katika jumla ya mazungumzo yetu tukizungumza zile athari za amani kupatikaniwa na kukosekaniwa tutakapokuja kuzungumza vigawanyo vya amani kama vilivyo ndani ya alquranu lkarim tutakuja kuona vipi inapokosekana amani athari hupatikana katika katika jamii ni nini amani katika lugha na katika istilah katika lugha ya kiarabu nini amani katika lugha ya kiarabu al alamnu diddu khawf amani ni kinyume cha hofu amani ni kinyume cha uwoga wanasema alamnu fi lughai diddu laufi wal wa blitmi'naniwlistirar wa wanasema amani ni kinyume cha hofu amani ni kule kuhisi kuwa una utulivu ni ile kuhisi kuwa akili yako mwili wako una istirari umetulia mahali hii ndiyo ile ambayo kwamba katika lugha ya kiarabu wanaiarifisha kuwa ni amani katika istilahi wanapozungumza neno amani wanaarifisha kuwa amani ya kusanya tashmulu au yashmulu addina walnafsa walaqla walmala walirda wanasema amani ni ile ambayo kwamba hukusanya dini ya mwanadamu yake dini ya mwanadamu ili mwanadamu aabudu lazima awe na amani nafsi ya mwanadamu ili mwanadamu nafsi yake iweze kupata utulivu asiuliwe kwataikana amani akili ya mwanadamu ili iwe na itulie ifanye kazi zake za kihakika yataka amani mali ya mwanadamu ili yatumike katika namna inavyostahiqi kutumika yataka amani hishma ya mwanadamu ili ibakie kama ilivyo vile vile yataka amani kwa hivyo ulamai rahimahumllahu taala wanapoeleza amani katika lugha wanasema ni liddul lhauf wanapoieleza amani katika istilahi wanasema ni mwanadamu afikie marhala ya kuvihifadhi vitu hivi vitano ambavyo katika ulumi zetu za kiusulu lfiqhi ni zile wanazoziarifisha kuwa ni zile aldaruriyatu lhams au alkuliyatu lams vile vitu vitano ambavyo uislamu ulipokuja ulikuja kuvichunga vitu kama hivi uislamu umekuja kuichunga dini uislamu umekuja kuchunga nafsi uislamu umekuja kuchunga akili uislamu umekuja kuchunga mali uislamu umekuja kuchunga heshima ya mwana Adam. amani kama tulivyotangulia kuzungumza ni neema. Neema hii tumejuaje kwamba ni neema? Katika, katika istilahi ya qurani chochote ambacho mungu amekifanyia imtinani katika istilahi ya qurani kiti hicho huwa ni neema kama wanavyozungumza wanazuoni ha, mungu hawafanyii waja wake imtinan ya kitu ila kitu kile ni lazima huwa ni neema wa min thamarati nakhili tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan ni neema mwenyezi mungu ametunecemesha na ndio ikawa yuwafanya imtinan imtinan ni kueleza wema niliyowafanyia miongoni mwa wema niliyowafanyia ni kuwa katika matunda ya ya mtende na, na, na zabibu tattakhidhuna minhu sakaran mwatengeza ulevi wa rizqan hasanan zile aya za kwanza kwanza ambazo ziliteremka kubaila ya pombe kuharamishwa ilikuwa mwenyezi mungu akiwaeleza ile minna ambayo amewafanyia waja wake uh, katika ardhi na aya za imtinani katika Qur'ani ni nyingi aya za imtinani katika Qur'ani ni nyingi ukisoma katika tafsiri ya Imam Sheikh uh, muhammad li sabuni katika ile uh, uh, ada bayan fi tafsir bil-Qur'an wakati akieleza uh, tahrimu khamri na akieleza ile kuharamishwa pombe taratibu taratibu utaona miongoni mwa makala anayoyazungumza ni kuwa mwenyezi mungu hawafanyii imtinani waja wake kwa kitu ambacho ni haramu chochote ambacho yuwafanyia imtinani awafanyia wema au kwa lugha nyingine ya karibu yuwawasimulia kitu kile huwa ni mwenyezi mungu subhanahu wataala iwataka waja wake wamkumbuke mungu na kitu kama hicho na miongoni mwa aya ambazo mwenyezi mungu aliwafanyia imtinani wa arabu ni aya za amani miongoni mwa aya hizo mwenyezi mungu subhanahu wa taala iwazungumza maneno ambayo maquraishi walikuwa wakiyazungumza wakati ule mwenyezi mungu asema waqalu innatabii huda إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء ورزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون من يزمون وقالوا ولسيما ولما قريش ومكة وكاتم تومك وفني دعوة وكاتم وفوت آيه سورة القصص aya 57 wakati mtumi akiwavuta akiwaeleza njooni silimuni mwabuduni mungu peke yake wale maqureishi walimwambia mtumi sallallahu alayhi wasallam innatabii lhuda nutakhattaf maak ikiwa sisi tutafuata huu uongofu ambao wewe wauzungumza ikiwa sisi tutakuwa ni waumini wa pamoja na wewe wasema nutakhataf min ardina twaogopa sisi tusige tukanyakuliwa na zile nchi zilizoko pambizoni mwetu nini maana haya maneno maquraishi baada ya mtumi na haya nayazungumza ndio tafsiri ya ibnu kathir twaizungumza kwa lugha tu ya kiswahili itaribulfaham lakini ibnu kathir alipokuwa akifasiri aya hii asema mtumi muhammad salawatu llahi wa salamuhu alipowalingania maqureishi wa makka maquraishi wa makka waliviangalia vijiji vilivyokopambizoni mwao waliangalia makabila yaliyokopambizoni mwao wakamwambia mtumi innatabii lhuda maaka nutkhataf min ardina ikiwa sisi tutafanya ibada tutakuamini wewe tutamwamini huyu mungu wako basi nutakhataf min ardina haya makabila yaliyoko pambizoni mwetu yatakuja yatunyakue yatakuja yatupige mwenyezi mungu akawakumbusha akawafanya mtinan akawakumbusha neema ambayo amewapa akawambia awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli mwenyezi mungu asema kwani sisi kwani sisi hatukuwawekea imara manake hatukuwawekea haram ambayo kwamba ni mahali pa imara ni mahali ambapo kwamba pana amani mahali ambapo kwamba matunda yote wanaoyataka wao huyapata walakina aktharahum la yaalamun lakini wa, wingi wao wa hawajui mwenyezi mungu aliwakumbusha watu wa makka kwamba ikiwa wao wayaogopa hayo makabila kwamba yatakuja kuwa dhuru mbona wameisahau necma ya mwenyezi mungu nema ya kwamba amewaweka katika haramu ya makka mahali ambapo kwamba pana amani mahali ambapo pana riski nyingi mahali ambapo hakuna matatizo atakaotokea mwenyezimungu akamwambia mtumi walakina aktharahum la yaalamun lakini wingi wao hawajui kwa hivyo mwenyezimungu alipoizungumza amani fi maradhi limtinan kwa makathiri wa makka makureshi wa makka maaradhul limtinani hii imedhihirisha ya kuwa mungu anapowapa waja wake amani watu wakaishi hali ya kuwa hawana mashakili yoyote basi watu hawa ni lazima wamshukuru mwenyezi mungu subhanahu wataala lau mwenyezi mungu ataiondosha hii amani basi watu kama hawa wataishi katika maisha ambayo hawakuyadhania kama tutakavyokuja kuona katika mifano ya tarikh wakati tukizungumza katika vigawanyo vya amani kwenye qurani tutakuja kuona baadhi ya watu waliokosa amani vipi maisha yao yalibadilika na vipi walitawanyika katika katika hii ardhi haya tuliyoyazungumza ndugu zangu kama tulivyotangulia kuzungumza ni maelezo ya alimam ibnu kathir katika tafsiri yake qurani ndugu zangu hii tunayoisoma ilipoizungumza amani qurani haikuizungumza amani kwa njia moja qurani imeizungumza amani kwa njia tofauti tofauti qurani imeizungumza amani ikaigawanya katika qurani ukisoma kuna alamnu siyasi amani ya kisiyasa katika qurani ukisoma kuna alamnu nafsi kuna amani ya kinafsi كتك قرآنه كنا الأمن الاقتصادي كنا أماني يا كيوشومي كتك قرآنه كنا الأمن في العبادات كنا أماني كتك عبادة هذي زوتة ني أماني زيمو ناني قرآني قرآن نا فيلي فيلي أماني زيمو ناني يا زبون زابو محمد صلى الله عليه وآله وسلم زماني واتو واتا كابوتشيزي أماني بس فتوها watakosa al-amn lsiyasi watakosa alamnu lnafsi wataikosa alamnu watakosa al wataikosa alamnu fi lautan katika vigawanyo vingine watakosa na ile alamnu fi al-ibadat zote zikikosekana hizi mwanadamu atakuwa hana makini ya kufanya lolote kwa sababu ya kuikosa amani kama hii tuvizungumze vigawanyo hivi namna vilivyo kwenye qurani na namna vilivyo katika hadithi za bwana mtume muhammad alayhi wa alihi wasallam na tuwanze na alamnusiyasi ni ipi alamnu siyasi alamnu siyasi ndio hii ambayo leo sisi kenya tuko katika katika, katika heka hekaheka zake ni ile amani ambayo kukosekaniwa kwake huchangiwa na siasa <coughs> za nchi huchangiwa na watawala amani ambayo huwafanya wale watawaliwa huwafanya wale wanaoongozwa wasipate utulivu wasiwe na raha ya kuishi ala wajhi lardhi hii ndiyo alamnu assiyasi al alamnu al siyasi katika qurani imeelezwa wapi alamnu al siyasi katika qurani imeelezwa katika suratu suratul kahfi ni sura ambayo kwamba imezungumza vijana imewazungumzia vijana mwanzo mwanzo ukianzatbn maudhui ya kahfi ni maudhui matatu ukisoma ala sabili lijmal lakini maudhui ya kwanza ya kahfi imewazungumzia mabarobaro ambao walikosa ile alamnu siyasi kwa sababu ya kuikosa alamnu siyasiyu ikabidi watoke watawanyi wende wakajifiche sehemu kama qurani inavyozungumza walabithuu fi kahfihim 3 sinina wazdadu 9 waliketi katika hili pango takriban miaka 309 na au waliketi miaka 300 na wakazidisha, wakazidisha tisia somo kwenye qurani aya hii mwenyezi mungu subhanahu wa taala asema wale vijana walipolala katika pango kwa muda huu ambao qurani umeieleza walipoamka walianza kuhisi njaa wakachukua ile pesa yao ya zamani wakamwambia mmoja wao wakawazungumza wanasema fabaathuu ahadakum biwariqikum hadhihi ila lmadina فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا من يسموكم سبحانه وتعالى سيما هذي جانا والبوامكا نقوى وشيكا وكان زكوان كوانبيانا هذي fabathuu ahadakum biwariqikum hadhihi mtumeni mmoja wenu na hizi pesa zenu mtumeni mmoja wenu na hizi pesa aende mpaka mjini ila almadina aende kule mjini mjigani mji ambao waliukimbia falyandhur ayuha azka taaman angalie chakula kizuri Chakila chakula kitamu chakula hicho falyatikum birizqin minhu anunue awaletee chakula hicho kisha wakasema waliyatalattaf afanye mambo kwa upole upole yani afanye mambo kwa kujificha afanye mambo kisirisiri wala yushiranna bikum ahada wala asimfanye yoyote akamtambua yeye kuwa ni mtu katika wale ambao wameikimbia nchi kwa sababu wamekosa alamnu assiyasi kisha akasema innahum in yadhharu alaykum hawa mabwana watakapojua nyinyi kuwa mmejificha hapa basi mabwana kama hawa yarjumukum au yuidukum fi millatihim imma watawapiga mawe au watawaregesha katika milla iao ambayo kwamba walikuwa wanayo walam tuflihu idhan abadan na wakati huo hamuto faulu wala hamuto nali saada sampuli yoyote wanazuoni walipozungumza amani ndani ya qurani walisema hii ndio alamnu siyasi amani hii hawa vijana waliikosa kwa sababu ya siasa ya nchi siasa ya kutoabudiwa mungu mmoja siasa ya kushirikishwa mwenyezi mungu na hawa vijana walikuwa wamesimama katika tauhidi hawataki kumwabudu isipokuwa allahu jala jalaluhu kwa ajili hii ndugu zangu watukufu islam leo nchi yetu ya kenya katika marhala haya ya kisiasa ambayo tumefikia kuna dharura viongozi wahakikishe alamnu siasiyu imepatikana viongozi wakihubiri wahubiri amani wale ambao kwamba watakaviti viti wakizungumza wazungumze amani kwa sababu lau wao wataifanya amani ikosekane lau wao watasababisha alamnu siasiyu ikosekane basi sisi tuliyoko huku chini tutakuwa ni musharadina kalba haim. kila mmoja hatojua afanye nini hatojua aende wapi hatojua haya maisha akabiliane nayo vipi kwa sababu ya kuikosa hii inayoitwa kuwa ni alamnu assiasi na hapa ndugu zangu atukufu wa islam amani ya, ya, ya kisiasa haikosekani ila ni lazima kuna watu watumike kuifanya hiyo amani ikosekane nikizungumza hivyo nakusudia wale wanaotaka viti ikiwa wao lengo lao ni amani ikosekane basi ni lazima wawe na mikono wawe na watu watakaowatumia huku chini waisababishe hiyo amani ikosekane ikikosekana hii amani kwa watu walioko chini haitokosekana kwa watu haitokosekana kwa watu baadhi bali itakosekana hata kwa wale waliotumika kuwatumikia baadhi ya viongozi wa kisiasa ili amani ikosekane kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa islamu haya ni mambo zamani yatakapoathiri yatatuathiri wengi kwa ajili hii ndugu zangu twazungumza kama viongozi wa kidini twazungumza kama duati wa kiislamu kuwa alamnu siyasiyu ni muhimu ipatikane na kupatikana alamnu watakao watakaoichangia wa kwanza ni wale wanaotaka uraisi ni wale wanaotaka useneta ni wale wanaotaka ugavana ni wale wanaotaka kwa MCAs ni wale wanaotaka kwa ma -ma -ma women rep hawa wanaohubiri siasa wote wao wakianza kuzingatia masala haya ya amani basi ile alamnu siyasiyu itakuwa imepatikana ndani ya miji yetu itakuwa imepatikana ndani ya nchi yetu hii ndugu zangu ni alamnu siasi lakini pia qurani ilipozungumza amani imezungumza kwamba kuna alamnu nafsi kuna amani ya kinafsi mwanadamu yuwaihitajia sana amani ya nafsi. al al'amnu nnafsi imeelezwa ndani ya qur'ani katika aya nyingi miongoni mwa aya ambazo mwenyezi mungu ameizungumza amaizungumza nafsi ni ile aya iliyomo katika suratu Baqara mwenyezi mungu akisema إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون هي ونزون وَمَيِّتَ الأمن النفسي نفسي وَنَادَامُ آدم يهتج أماني نريو من يزمون akawabashiria wale watu wema katika aya nyingi mbalimbali mbali. na kila akiwabashiria mwenyezi mungu husema wala haufun alayhim hapana hofu juu yao mwenyezi mungu uwatwambia ya kuwa ni watu watakuwa wana amani hawana tashwishi hawana wasiwasi hawana uoga sampuli yoyote mambo yao yatakuwa yakienda vizuri kwa ile amani ambayo mwenyezi mungu subhanahu wataala ameitiya ndani ya nafsi zawo alamnu nafsiy ndugu zangu amani ya kinafsi ndiyo waliyopewa maswahaba katika vita vya uhud ukisoma katika suratu Ali imran Mwenyezi mungu asema thumma anzala alaykum min badi lghammi amanatan nuasan yaghsha ta'ifatan mpaka mwisho aya mwenyezi mungu subhanahu wataala amani aliyowapa masahaba wakati ule aliwapa amani ya usingizi watu walilala amanatan manake ni amani nuasan usingizi watu wakalala walipoamka masahaba wakawa wana nguvu za kukabiliana katika za kuingia katika vile vita kama vile na waislamu wakaingia na wakapigana wakapata ushindi hii ni kwa sababu ndugu zangu atukufu wa islamu Mwenyezi mungu alizitia zile nafsi zao zikawa zina amani alamnu annafsi al alamnu nnafsi al ndiyo iliyozungumzwa na na Mtume muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam katika hadithi maarufu mtume aliposema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu kutu yaumihi fakaannama hiizat lahu dunya bihadhafiriha mtumi asema yoyote ambaye kwamba amepambaukiwa miongoni mwenu aminan fi sirbihi mtu amelala akiamka asubuhi am, ameikuta familia yake ina amani haina tashwishi yoyote muafan fi jasadihi akiuangalia mwili wake aukuta ni mwili ambayo kwamba una afia yo aweza akakimbia aweza akafanya shughuli zake bila wasiwasi wowote aweza akajituma bila kutafuta msaada kwa mtu wowote indahu kutu yaumihi na akijiangalia mwanadamu huyu anacho chakula ndani ya nyumba yake kiko chakula cha familia yake anacho che, cha kutumia ikiwa ni mtu ana kipando amehakikisha kwamba kipando chake kiko vizuri kina mafuta ya kutosha chaweza kikampeleka kule ambako kwamba yuaenda haya ni mambo matatu atakayeamka asubuhi aminan fi sirdihi familia yake ina amani muafan fi jasadihi mwili wake unaafia indahu kutu yaumihi chakula chake anacho cha siku hiyo moja mtumi asema fakaannama hiizat lahu duniia bihadhafiriha mtu huyu ni kama kwamba mwenyezi mungu amemkusanyia dunia na kwa zake maanake ni kama kwamba ameichukua dunia yote atembea yeye na yuko nao yeye kwa kuwa na haya matatu na hapo utailahidhu hadithi ya mtumi mtumi asema indahu kutu yaumihi sio kutu ayami qutu youmihi ila siku moja tu ukiwa wewe una chakula una hakika leo kwanzia asubuhi watakula mchana watakula na jioni kadhalika watakula ukiwa na chakula cha siku moja mwili wako una afia familia yako ina amani mtumi muhamadi asema fakaannama hizat lahu dunia bihadhafiriha je yule ambaye yuwalala akiamka ya familia yake ina amani akiangalia mwili wake una afia akiangalia chakula katika nyumba kuna chakula cha mwezi mzima familia yake itakula yeye ni kutoka tu akija mambo madogo madogo lakini kama ni chakula familia yake mwezi mzima amewawekea stoki ya kutosha yule mwenye chakula cha siku moja mtumi asema annama hizat lahu dunia bihadhafiriha je huyu mwenye chakula cha mwezi mzima mwenyezi mungu amemkusanyia nini katika dunia sasa hii ndugu zangu ni katika zile alamanu nafsi ili mwanadamu nafsi yake iwe na amani lazima aione familia yake iko sawa aone ya kuwa matumizi yao yako sawa aone na yeye afia ya kwenda kutafuta kadhalika anayo aweza kushughulika na kuitafutia familia yake risqi na ndiyo mtumi sallallahu alihi wa alihi wa sahbihi wsaam wa alipokwenda kuifutahi makka na mtumi akahisi kuwa watu wa maka wameingiwa na hofu mtumi muhammad kitu cha kwanza alichokipigania kwa watu wa maka ni kuwapa ile alamnu -am -al nafsi ile amani ya kinafsi kwanza mtumi alikimbilia kuwapa watu wa maka mtumi salllahu alaihi waali wasalama wakati weingi wa maka mtumi alitangaza alitoa amri kutangazwe alimwamrisha mmoja katika masahaba anadi من دخل المسجد فهو آمن، ومن أغلق داره فهو آمن، ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن، أو كما قال هي الأمن النفسي. وتو مكة وشنج ونخوف وتو مكة جشلمتوم محمد صلى الله عليه وسلم، وشأون يكوها وزيك نالو kwa namna yoyote hata wakataka kupigana hawawezi kwa sababu mtumi Muhammad alitolewa maka hali ya kuwa ni dhalil lakini alirudi maka hali ya kuwa ana nguvu mpaka watu wa maka wakashura kumkabili mtumi mtumi Muhammad alaihi salatu wassalam alipowaona watu wa maka wameingiwa na hofu watu wa maka hawa ni wale waliompiga watu wamaka hawa ni wale waliomfukuza mji watu wamaka hawa ni wale waliowasumbua na kuwatesa masahaba wake watu wamaka hawa ni wale waliokuwa wakimwagia mtumi uchafu hali ya kuwa amesujudu katika alkaba watu wamaka hawa ni wale waliokuwa wakimshika koo mtumi wakimbana kosa lake ni kusema la ilaha illallah muhammadun rasulullah watu wamaka hawa wafikiria huyu ni yule tuliyemfanyia moja mbili tatu nne kipindi alichokuwa ni dhaifu kipindi alichokuwa hana nguvu leo amerudi ana kila sampuli ya nguvu hofu ilipowaingia mtumi akalingania wambieni watu wa maka atakayeingia msikitini ana amani hatodhuriwa atakayeingia nyumba ya abu sufyan atakuwa na amani hatodhuriwa atakayeingia nyumbani kwake ajifungie mlango kadhalika atakuwa ana amani hii ndugu zangu ni alamnu nafsi ambayo kila mmoja katika sisi uwaihitajia katika maisha alamnu siasi twaihitajia wanasiasa wasituvurugie nchi lakini wa fi nafsi lwakti kila mmoja katika sisi yuwaitafuta alamnu annafsi yuwaitaka nafsi yake iwe ina amani aweze kujishughulisha na yale mambo ya kimaisha ambayo kila siku mtu ajishughulisha nayo na ndiyo bwana mtumi Muhammad sallallahu alihi wa alihi wa sahbihi wa sawwsws katika kuitilia nguvu alamnu nafsi mtumi ameharamisha mwanadamu anapokwenda katika majlis anapoingia sokoni ameingia hali ya kuwa silaha yake iko iko wazi katika hadithi mtume asema man dakhala sua man ata majlisan uh, au dakhala suka mtume asema kuja kwenye kikao watu wameketi au akaingia sokoni hali ya kuwa yeye ana silaha mtume asema falyakhudh bi swaliha akiingia ashike ule upande wa makali manake akienda kwenye soko na ana silaha ashike ule upande wa makali yuwatishia amani katika majlisi ya watu kwa sababu watu nafsi zao zataka amani katika hadithi nyingine bwana mtume muhammad sallallahu alayhi wa, alihi wa sallam akasema man ashara ila akhihi bisilahin atakayemshiria ndugu yake na silaha ukashika silaha ukamshiria mwenzako hata kama ni kwa mzaha wambia nitakudunga nitakudunga mtume muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asema laanathu lmalaika malaika, malaika watakuwa wakimlaani mtu kama huyu wa inkana akhahu liabihi wa ummihi hata kama aliyeshika kisu na aliyeshikiwa kisu ni ndugu baba kwa mama maadamu ile ni silaha na silaha ile yatishia amani basi atakayeshika silaha ile kumuelekezea mwenzake hata kama ni kwa mzaha mtumi Muhammad alaihi salam asema huyu atakuwa yualaaniwa na malaika kwa sababu yuwaitishia amani yuwaitishia ile walioiita wanazuoni kuwa ni alamnu annafsi al na ndiyo katika hadithi nyingine ndugu zangu katika kuizungumza alamnu al nafsi mtumi salwa wasa alipokuwa akizungumza haki za jirani mtumi alisema la yuminu ahadukum au kama kala mtumi asema hawezi kuamini yule ambaye kwamba la yamanu jaruhu ya bawaiqahu jirani yako ambaye mmeelekezana mlango mweishi pamoja madirisha yenu yamekaribiana lakini hana amani na wewe ana wasiwasi kwamba wawezi ukamdhuru waweze ukamfanya hivi waweze ukamwibia hata ukawa ni hamsu salawat salawati mtumi salllah alaihi wasalam asema imani yako haiwezi kuwa thabiti kwa sababu tu umemfanya mwenzako jirani yako akawa hana amani katika nafsi yake ndugu zangu watukufu wa islamu tuna alamnu siyasiyu imeelezwa ndani ya qurani katika sunna za bwana mtumi muhammad lakini pia tuna alamnu nafsi na hii alamnu nafsi ndiyo ambayo kwamba tuihitaji katika maisha yetu kila mmoja amuombe mwenyezi mungu tupate amani wimbi hili ambalo kwamba leo latupitia katika nchi yetu lisiwe ni sababu ya sisi kukosa alamnu al mwenyezi mungu ajalie amani ipatikane kwa sababu tuweze kurauka asubuhi tuende kwenye kazi zetu watoto waweze kwenda mashule wakasome wenye kufanya kazi zao wenye kufungua makampuni yao wafungue ili maisha yaendelee kama namna yalivyokuwa yakiendelea kabla ya kipindi hichi cha kisiasa ndugu zangu wa thukufu waislamu haya tuliyoyazungumza tumezungumza al-amnu al -e, al siyasi na alamnu nafsi lakini pia katika qurani tuna al-iqtisadi نكت كقران تنا الامن الوطني اما نيامجي نكت كقران تنا الامن في العبادات باذنه تبارك وتعالى ان شاء الله تكرود بعد الفاصله تتقوى تكي هذه هزي امنتاتو فيلفيلك ويليزا بعذي تاريخ اليوم ناني القران الكريم watu walipokosa amani ni kitu gani kiliwashukia tutakuja kuona kwamba mitumi alayhimsalau wassalam zamani walipokuwa wakitumilizwa kitu cha kwanza wanachokihitajia katika dawa ilikuwa ni amani na ndio utaona kila mtumi aliyepewa kazi ya dawa hofu ikianza kumwingia mungu alikuwa akimwambia la tahafu kuwa na amani kuwa na amani mwenyezi mungu atupe tofiki tuje tuyaeleze haya بعد الفاصلة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله. ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها. وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي دوك زانغوا تكوف إسلامو تمكوا يا مسألة يا أماني umuhimu wake vigawanyo vyake athari zake na tumezungumza amani ya kisiasa kama ilivyo ndani ya qurani tumeizungumza amani ya kinafsi kama ilivyo kuja ndani ya alqurani na katika hadithi za bwana mtumi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na kwa sasa ndugu zangu twazungumza alamnu iqtisadi amani ya kiuchumi kama namna ambavyo siasa yataka amani kama ambavyo nafsi zataka amani namna hiyo hiyo mwanadamu kuendelea kiuchumi kupiga hatua kiuchumi pia yataka amani ikiwa mwanadamu atakosa amani katika, katika uchumi wake kutakuwa na matatizo na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala alipozungumza neema alizowapa maqureshi aliiteremsha sura nzima kuzungumzia neema hizi na kuwa miongoni mwa neema alizowanecemisha nazo ni neema ya amani mwenyezi mungu aliposema bismi llahi rrahmani rrahim liilafi quraish ilafihim rihlat was wasif فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف من سبحانه وتعالى سيما الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ما قريشي ولكوا نسفار بيلي ولكوا ونسفار يكو إليكي مينيو يشام زكي بيشارة Kisoma katika tafsiri utakwenda kuona ni safari ambazo zilikuwa zikiwapa faida nyingi sana mwenyezi subhanahu wa wataala katika kuizungumza nima hii mwisho wa quraish alisema aladhi atamahum min juin mwenyezi mungu ndiye aliyewaneemesha maqurashi wa maka na njaa akawapa chakula nima ya chakula njaa ikawa hawana waamanahum mwenyezi mungu akawapa vile vile amani wakawa hawana hofu ikawa makoreshi wa maka wazunguka katika misafara yao waenda nchi mbalimbali mbali, wakati wa kusi wana msafara wa kibiashara wakati wa kaskazi wana msafara wa kibiashara misafara yao haivamiwi haishambuliwi wakawa huda na maka na mali nyingi wakauza wakapata faida hii ndugu zangu ni alamnu liktisadi alamnu liktisadi hii haipatikani amani ya uchumi ni mpaka kwanza ipatikaniwe al alamnu nafsi, al -nafsi haipatikaniwi ndugu zangu ni mpaka kwanza kupatikaniwe ile tuliyoita mwanzo kuwa ni alamnu asiyasiyu amani ya kisiyasa na ndio mungu subhanahu wataala ndani ya qurani ametueleza kijiji ambacho uchumi wake ulikuwa mzuri sana watu walikuwa wakilima watu walikuwa wakivuna watu walikuwa wakiniimika na chakula lakini amani hii ya uchumi wa watu hawa ulisababishwa na amani kwanza e, uchumi huuwa hawa mabwana أولي سبابيشو أنا أماني كل بكو أنا أماني سبحانه وتعالى أكوى جالية أتشومي سورة النحل آية مية مودية كومي نمبيلي سيما بسم الله الرحمن الرحيم ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغداً من كل مكان فكفرت بأن عم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون من يزمون قام الله الله مثلا من يزمون قام فان قرية كانت آمنة هي شكيجي si amanitu mungu asema mutmainnatan kimetulia yatiha risquha raghada min kuli makan kijiji hichi kilikuwa kikipata rizqi starehe kwa kila upande fakafrt banumllah kikaze kufuru nma za mwenyezmungu faadhakaha llah libas aljui mwenyezi mungu akakiondesha kijiji hichi akakipa vazi la hofu na vazi la njaa kwa yale waliokuwa wakiyafanya hichi ni kijiji ambacho mwenyezi mungu alikipa amani hawa mabwana kwa sababu ya kuwa na amani wakaweza kulima wakaweza kupata matunda wakaweza kupata mazao mengi sana lakini kwa sababu walikuwa wakizikufuru nema za mwenyezi mungu mwenyezi mungu subhanahu wa taala akaziondosha neema zile na badala ya neema zile akawaletea adhabu watu hawa waliokuwa wakizikufuru neema za mwenyezi mungu jalla jalaluhu ni kijiji gani hichi ambacho kilikuwa na amani uchumi wake ukawa mzuri baadhi ya mufasirina au wengi katika mufassirina wamesema ni kijiji cha saba sb ni miongoni mwa sehemu za yemen mwenyezi mungu subhanahu wa taala alikitaja kijiji hichi katika sura 7b anzia aya ya 15 mungu aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim laqad kana lisabi fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلده طيبه ورب غفور فاعرضوا فارسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي اكل خمط واثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي الا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهره وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي واياما امنين فقالوا ربنا باعد بين اسفارنا وظلموا انفسهم فجعلناهم احاديث ومزقناهم كل ممزق ان في ذلك Na ayatin likuli sabarin shakur aya hizi ndugu zangu watukufu mwenyezi mungu akizungumza kijiji ambacho kilikuwa kikiitwa sabai kijiji hichi kama tulivyotangulia kusema kiko yemen na hata hivi sasa ukiingia katika google ukiandika maskanu saba utaona mpaka zile athari za kijiji hichi ambacho mwenyezi mungu subhanahu wataala alikiangamiza mwenyezi mungu aeleza asema kijiji hichi baada ya kuwa na amani mwenyezi mungu aliujalia uchumi wao ukawa ni uchumi mzuri sana laqad kana lisabain fi maskanihim aya jannataini, jannataini an yaminin wa shimalin mwenyezi mungu aliwapa mabustani mawili ukiangalia upande wa kuliani kulikuwa wana bustani madda basar. ukiliangalia hulioni mwisho na ukiangalia upande wa kushotoni utaona walikuwa wana mabustani madda basar. ukiangalia huo ni mwisho watu hawa wakajenga ukuta ule ambao wajulikana saddu marib ma wakajenga ukuta yale maji yaliyokuwa yakipita katika mashamba yao wakayajengea ya ukuta maji yale yakawa yaingia katika mashamba yao kwa mwaka mzima watu wa saba uchumi wao namna ulivyokuwa mzuri walikuwa hawangojei mvua yale maji wameyajengea ya ukuta kwa namna ambayo mashamba yao mwaka mzima yalikuwa yakipata maji mazao yakanawiri vyakula vikawa vingi kiasi cha kwamba kama wanavyozungumza badhi ya muarrikhina wanasema mtu akitaka kuvuna kipindi chao wakati wao mtu ilikuwa hana lazima ya, ya, ya kungojea ya msimu fulani wala si lazima mtu akusudie kwama iwenda kuvuna yale mazao yamekuwa me, ya mpaka matunda yaning'inia yani mtu akichukua kikapu chake akitembea yale mazao yalikuwa ni kukata tu yashuka yenyewe kwenye kikapu hana lazima mtu kupata kazi nzito mwenyezi mungu akawajaalia wakaishi katika maisha mazuri kama haya mbali na neema hii ya vyakula vingi walivyokuwa wamevipata mwenyezi mungu akawajaalia neema nyingine mwenyezi mungu akajaalia kuanzia katika mji wao sabai kuenda mpaka mji jirani vile viji vya jirani yale mashamba yao yote yamenawiri mtu akitaka kusafiri mathalan mtu yuwatoka hapa yuenda malindi na safari za wakati ule nza miguu au ngamia au farasi ilikuwa mtu hana lazima ya kubeba chakula yani kuanzia hapa mpaka mji mwingine anaokwenda ni chakula kitupu yani yeye ni kwenda akisikia njaa achukue tu chakula ale au achukue matunda ale aendelee na safari yake bila ya kuwa na dharura ya kubeba vyakula vyakula njiani watu hawa ndugu zangu neema hizi ziliwachokesha fakafarat bianumllah wakazikufuru neema za mwenyezi mungu katika mwenyezi mungu asema faaradu faa faarsalna alayhim saila larib la mabwana hawa ambao mji wao ulikuwa una amani uchumi wao ukawa mzuri wakachoka neema hizi wakakufuru neema za mwenyezi mungu mwenyezi mungu akawapelekea zimba zimba ule ukuta mwenyezi mungu alileta panya wakaula ukuta ule wakaula mpaka ukuta ukaanguka ulipoanguka ukuta yale maji mwenyezimungu akajalia ni zimba yakaingia yakaharibu mashamba yao mpaka mwisho hawa mabwana wakitahamaki ilikuwa ni mikunazi ndio waliobakia nayo zikunazi hizi wakabakia na mivinje wakabakia na miti mengine ambayo kwamba ni miba ikawa matunda wanaoyapata hayawatoshi tena hata robo hayawatoshi kwa sababu ya kuzikufuru neema za mwenyezi mungu subhanahu wa taala kibaya zaidi ni kipi kibaya zaidi kwa sababu ya kukosa amani mwenyezi mungu asema fajacalnahum ahaditha wamazzaknahum kula mumazzaq mungu amewajalia ni mazungumzo vile vijiji vilivyokuwa kandokando ya sabai wakawawazungumza jamani mmeona kazi ambayo mwenyezi mungu amewafanyia sabai amani waliokuwa nayo nema walizokuwa nazo leo nema zote zimeondoka amani yote imeondoka haikutosha kuzungumzwa na watu mnyezi mungu asema wa wamazzaknahum kula mumazzak tukawatawanya tukawakatakata pale mabwana ikawa mji hauwafai tena kwa kuwa hakuna amani wakagawanyika wengine wakaenda sham wengine wakaenda fursi wengine wakaenda madina wengine wakatapakaa katika dunia hao ni watu wa saba ni watu gani ni watu ambao mungu aliwapa amani katika mji uchumi wao ukawa mzuri wakaichezea ile nema ya mungu Re, uchumi ukaharibika amani ikaharibika na tija ya mwisho wakatawanyika katika miji wakatawanyika katika ulimwengu wakawa hawana kituo kimoja maalumu kwa mantiki hii ndugu zangu leo kipindi hichi ambacho tuko katika heka heka za kisiasa haya tunaoyaona makampuni kufunguliwa watu kufanya kazi uchumi kuna wiri watu kupata riski haya yote siku itakapokosekana amani yataondoka mambo haya na watu watatawanyika katika ulimwengu baba atakwenda kivyake binti atakwenda kivyake mjomba atakwenda kivyake shangazi atakwenda kivyake kila mmoja atakuwa yuwatafuta maisha na kule kutafuta maisha ndiko kutaka kutufanya sisi tutawanyike katika dunia kama hii kama tunavyoona baadhi ya mifano ya ndugu zetu mambo yaliyowafikia ikawabidi watawanyike katika dunia kama hii hii ndugu zangu ni al aliktisadi ndani ya alqurani vile, vile tuna alamnu lwatani al miji tunayoishi ili tuishi vizuri lazima miji hii ipate amani na ndiyo nabi ibrahima alayhi salatu wassalam alipokuwa akiiyombea makka jambo la kwanza aliiombea makka iwe ni mji wenye amani soma katika suratu mwenyezi mungu asema waidh qala ibrahimu rabbijaal hadha baladan aminan e mola jalia huu mji uwe ni mji wa amani kisha ndio akaomba warzuq ahlahu min althamarati man amana minhum mpaka mwisho kabla ya kuwaombea watu wa makka rizqi kwanza aliwaombea mwenyezi mungu ajalie mji wa maka uwe ni mji wa amani soma katika aya nyingine mungu asema wa idh qala ibrahimu rabbi jaal hadha lbalada aminan wa wa baniya an nabuda asnam ewe mola jaliya huu mji uwe ni mji ambao una amani amani itawali katika mji huu niepushe mimi na watoto wangu tusiabudu maswanamu kwa hivyo ndugu zangu wa wa islamu amani ndio inayoifanya nchi mji watu wakaweza kupata maendeleo msingi wa mambo yote haya ni amani natotumemwona Nabii ibrahim jambo la kwanza alilowaombea watu wa maka aliwaombea mwenyezi mungu subhanahu wataala awape amani na hapa ndugu zangu nakumbuka maneno ya sahaba mmoja katika masahaba wa mtumi sall lh wasallam muawiya ibnu abi Sufyan radhiyallahu taala anhu wa katika jumla ya maneno ya hikma ambayo muawiya alikuwa akiwahimiza sana watu wa sham alikuwa akiwaambia iyakum wal fitna iyakum walfitna fala tahumu biha na watahadharisha na fitna musiwe na ihtimam musiwe na hamu kwa ajili ya mambo ya fitna kisha akawambia innaha tufsidu lmaisha fitna ikiingia mahali huyaharibu maisha ile ile nyumba nzuri uliyoijenga fitna ikiingia itakushinda kuishi ile ile kazi nzuri kampuni uliyofungua fitna ikiingia utashindwa kwenda katika kazi yako akasema watukaddiru necma fitna ikiingia mahali huifanya ile nema ikawa ika na vundu ikawa na yundu ile nema ikawa chafu ile nema hutoionea raha kwa sababu ya fitna kuingia waturithu اlistisal na fitneekingiyama mahali hurithisha istisal istisal ni watu kutoka katika miji kungoka katika miji watu wakabidi waelekee katika sehemu nyingine asema iyakum walfitnata fala tahummu biha fa innaha tufsidu almaishata wa nimata alniعmat wa turithu listi'sal tatizo fitna ikiingia mahali huleta mambo matatu asema kwanza uharibu maisha pili huifanya nema ikaharibika tatu turithu listisala hurithisha watu kutoka katika miji wakaelekea sehemu nyingine kwenda kutafuta amani na hakuna fitna mbaya zaidi ndugu zangu kama kukosekaniwa amani katika miji ويزنغم زي امان كاتكا عبادة حتى عبادة نوزيفانية نلازمكو ان امان ان عبادة بلا يا امان ان يوجزانكو عبادة وكي سؤالا صوالة و تايون مخصوصة الصلاة ني مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم hufunguliwa na ihrami na hufungwa na assalamu alaikum salamu ndio huifanya ibada ikafungwa lakini swala hihi zamani kunapokosekaniwa amani haiwezi kuswaliwa kwa njia zake na ndiyo ukisoma katika vitabu vya fiihi kumewekwa swalatu khauf swalatu khauf ni swala ambayo watu huiswali hali yakuwa hawana amani katika nyoyo zao hawana amani katika sehemu zao na ikawekwa swala hii namna ya kuswaliwa ikiwa adui yuko mbele yuko qibla mutaswali hivi ikiwa adui hayuko katika qibla mutaswali hivi ikiwa ni swala imefika na vita vyaendelea mutaswali hivi hii yote ndugu zangu atukufu namna na swala inavyobadilika katika khawfi ni kwa sababu ya kukosekaniwa amani na ndiyo mungu katika qurani akasema idha amintum fadhkurullaha llaha mpaka mwisho mwenyezi mungu asema aeeaakshakupata amani manake swaliini khawfi kwa namna hii lakini mkiona kwamba sasa amani imepatikana watu hawana tena wasiwasi hakuna tena hofu mwenyezi mungu asema swalini kawaida na mumtaje mola jalla jalaluhu miongoni mwa ibada ambazo hazifanyiki bila ya amani ni haji miongoni mwa shuruti za haji ni amnu tariqi ukisoma katika fiqh ile njia ya kumpeleka mtu haji hiyo njia iwe ina amani ikiwa njia haina amani ikiwa kwenda haji ni matatizo hakuna amani kufika kule basi hija kama ile huwa imekosekaniwa shuruti miongoni mwa shuruti zake hata kama uwezo unao hata kama mali unayo lakini kwa sababu kumekosekaniwa ile amani amnu tariqi imekosekaniwa waruhusiwa kutokwenda kuhiji ndio ukisoma ndani ya qurani utaona mwenyezi mungu asema faidha amintum faman bil umrati ila lhaji famastaisara min alhadii zamani mkipata amani sasa ikiwa hakuna wasiwasi wowote basi yule ambaye atafanya tamatui yule ambaye atakwenda kuhiji kwa namna zake zote hakuna matatizo yoyote kwa sababu sasa ile amnu tariki imepatikana kwa hivyo hata ibada ndugu zangu watukufu ibada kufaa kufanyika kwake na kufanyika kwake vizuri ni lazima kwanza kupatikaniwe amani ndani ya nchi kupatikaniwe amani ya kisiasa kupatikaniwe amani ya kinafsi ndipo watu waweze kutekeleza ibada ya haji na ndio takuta ndugu zangu mwenyezimungu subhanahu wataala kama tulivyotangulia kuzungumza kila mtumi aliyemtumiliza jambo la kwanza alilokuwa akimwambia ni yule asiwe na hofu nabi ibrahim alayhi salatu wassalam alipo tupwa kateka moto mwenyezi mungu alisema katika suratu lambiya alisema katika siti mwenyezi mungu asema kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim mwenyezi mungu aliwambia ule moto ukawa ni baridi na ukawa ni amani kwa nabi ibrahim alaihi was-salam moto kama ule ukawa ni amani haukuweza kumuunguza nabii ibrahim wala haukuweza kumuudhi si baridi ya kumuudhi kabisa lakini na moto wa duniani ukaweza kufanya kazi yake kama anavyotaka mungu subhanahu wa taala soma katika katika suratu dhariat من يزم وسيم هل اتاك حديث ضيف ابراهيم المكرمين اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ الى اهله فجاء بعجل سمين فقربه اليهم قال الا تاكلون فاوجس منهم خيفه قالوا لا تخف wabasharuhu bighulamin alim aya 24, mpaka 28, katika suratu surau mwenyezi mungu subhanahu wataala asema nabi ibrahim alitembelewa na wageni wageni hawo walikuwa ni malaika lakini yeye hakujua akawachinjia kondoo akachomwa vizuri kondoo kama yule fakarrabahu ilayhim kisha akamkurubisha yule kondoo kwa wageni wake akaona wale wageni hawawezi kula mikono yao haifiki kwa nyama kama ile faaujasa minhum hifa kwa kuwa mitumi lazima wawe na amani hofu haifai kuwatawali mwenyezi mungu subhanahu wa taala akasema wale malaika wakamtoa khofu nabi ibrahim qalu la takhaf ondosha hofu wala usiogope kwa namna yoyote nenda kwa nabi lut alayhi w nabiyina nbيin الlaة والsaلam wلma an jaءt ruslunا lutا sia bhm wdاقa bihm dhrعa قalu la tf nabi lut alayhi لsalam alipotembelewa na malaika na watu wa kijijini wakawa watamani wale malaika wafanyie machafu وسباب أن يقول لنا سورة زكي بنا نبي لوط قرآن ياسم السيء بهم أن ينفبا يا نواه مناكي وقنيماتي وتككسي وأداب وضاق بهم ذرعا أكوأنا الذكي وقالوا لا تخف ملك ولا كمن بنبي لوط أسو خوف ولا تعزن ولو سيحزنك سيس إنا منجوك وأهلك إلا مرأتك sisi tutakuokoa wewe na familia yako kadhalika tutaiokoa lakini mkeo atakuwa ni miongoni mwa wenye kuangamia msome nabii yusuf alaihi ssalatu wassalam zamani alipompokea babake alipoipokea familia yake katika mji wa misri mwenyezimungu asema falamma dakhaluu ala yusufa awa ilaihi abawaihi wa qala dkhuluu misra insha allahu aminin aliwakaribisha katika mji wa misri akawambia ingieni hali ya kuwa nyinyi ni watu wenye amani mji wa misri ikawa ni makazi ya bani israila kwa sababu ya kuletwa na nabi yusuf wa wala nabiyina salatu wassalam msome nabi musa mwenyezimungu asema wa an alki asaka falma raha thtazzu kaanha janun wala mudbira walam yaqib ya musa akbil wala thaf inaka min alaminin nabi musa layh salam alipokuwa kuwa utumi fewautumi akambewa tupa fimbo yako alipoitupa fimbo fimbo ile ikageuka ikawa ni nyoka mkubwa yuwazunguka zunguka, zunguka mwenyezi mungu asema nabi musa kuona hali hii walla mudbiran walam yuaqib akaza kukimbia akakengeuka yuwa akimbia walam yuaqib wala, wala haangalii nyuma kabisa mwenyezi mungu akamwambia nabi musa aqbil wala takhaf njo wala usiogope innaka min alaminin wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wana amani wala usifanye wasiwasi na nyoka kama huyu sasa ndugu zangu wa wa islamu ukizangaa nusus zote hizi utaona ni ninu, ninu, nusus ambazo za sheria ya kuwa ibada miji mitumi raia nafsi zetu siasa zetu zote zataka zipate amani kwa sababu bila ya kupata amani vitu hivi hatuwezi kuishi haya maisha ambayo kwamba twayaishi ndugu zangu waislam na wakati nao uone umekwenda hali ambayo kwamba leo tuko katika nchi yetu ni hali ambayo yahitaji mazungumzo na mahubiri ya amani yaweze kutawali mazungumzo kama haya kwa sababu ndugu zangu wa thukufu waislamu lau amani hii itakosekaniwa basi hatari athari ambazo kwamba tutazipata hatutokuwa na utulivu wa kufanya ibada hatutokuwa na utulivu wa kuyaendeleza maisha yetu leo ndugu zangu tembea katika ma tembea katika mael angalia namna watu wanavyonunua vitu na kuviweka majumbani hii ni kwa sababu gani ni kwa sababu iko nadharia ya hofu ya kwamba huenda baada ya uchaguzi mambo yakachafuka tembea ya kwenye maduka utaona watu wanavomiminika na kuchukua vyakula kuweka stoke ndani ya majumba mbona watu hawa hawakumiminika kwa wingi kabla huu mwezi wa nane ni kwa sababu watu walikuwa waishi na amani mtu ana hakika mimi ntatoka asubuhi ntakwenda dukani ntapata unga wangu nitapata mchele nitapata mafuta nitapata mahitaji yangu niipelekee familia lakini watu kwa sasa wana wasiwasi kwamba huenda kama kutaharibika ikawa hakuna vyakula maduka ikawa hayafunguliwi watu wakawa hawatoki nje sasa mtu ili ajiweke sawa aona ni bora achukue chakula akiwekee familia yake ndani ya majumba hii ni athari ndogo tu katika zile athari ambazo kwamba Ah, mahali kama hakuna amani hupatikana nafsi leo zina mababaiko nafsi leo zina wasiwasi nafsi leo zina mashakili kwa sababu watu waona ya kuwa nchi hii haitokuwa na amani kwa ajili hii ndugu zangu mazungumzo yetu ya leo kuzungumza kwa niaba ya chama chetu subkem kwa niaba ya mimi mwenyewe hasa ni kuhimiza ndugu zangu amani itawali katika nchi yetu siasa hizi ambazo kwamba tuko ndani yake iwe ni siasa na ni msimu wa kupita lakini uwe ni msimu ambao hautotukosesha amani katika nchi yetu tumwombeni mungu atupe amani wanaotaka uongozi mwenyezi mungu awape roho za kukubali matokeo atakayeshinda atakayeshindwa mungu awape ile roho awape ile fikra ya kukubali matokeo ili nchi iweze kwenda mbele ikiwa kuna mmoja katika wao iwe ni kwa ngazi za uraisi iwe ni kwa ngazi za useneta iwe ni ngazi za ubunge iwe ni ngazi za ugavana ambaye lengo lake ni kuiletea nchi hii machafuko watu wasiwe na amani twamuomba mwenyezimungu kwa baraka ya siku ya ijumaa mwenyezimungu amtokomeze mwana kutokomea mwenyezimungu inshaalla tujalie tuishi na amani natujalie minlaina asana kumalizia kabla ya kuregesha mkabiru souti kwa ndugu yetu bwana saif kumalizia ndugu zangu ni kuwahimiza mabarobaro hallahalla mabarobaro tusitumiwe na wanasiasa katika wakati kama huu lau nchi hii itawaka moto hakuna mwanasiasa hata mmoja atakayeumia wana, wana mapaspoti yao wana wengine wana ndege zao wataitoka hii nchi waende wakaketi mbali watuangalie sisi tukiteketea halla, halla mabarobaru tutokeni hiyo siku ya kura tupige kura baada ya kupiga kura kila mmoja arudi nyumbani kwake kama atarudi kwenye biashara zake tuangalie matokeo na yule ambaye mwenyezi mungu ajua kuwa ni kheri kwa umma ajua kuwa amempanga awe aweataktutawali miaka mitano ijayo yeye mungu amjalia apite kwa njia ya amani lakini tusitumiwe sisi uh, wa, wa raia wala wasitumike mabarobaro kuiteketeza nchi kama hii kwa sababu ndugu zangu kuna maisha baada ya kura kuna maisha baada ya kura si kwamba kura zimemalizika na tusiweni wepesi wa kusahau tatizo letu sisi ndugu zangu twasahau haraka tuiangalieni nchi hii hii tunayoishi baada ya uchaguzi wa 2007 yale yaliyotokea kulitokea nini watu waliishi maisha gani basi yale yasiregeleke ndugu zangu tusisahau mpaka leo 2022 si mbali ni miaka kumi natu wengi wetu tuliyaona machafuko yaliyopitika wakati ule halla halla amani ndugu zangu na mwenyezi mungu amani kama hii aithubutishe katika nchi yetu wassalamu alaikum wa wabarakatuh